Hapa ni kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, Vodacom Premier League 2020-2021. Ni wakati ambako timu zote mbili zinaelekea uwanja inawarejesha nyuma wananchi msimu huo huo. Emmanuel Mwandemba ndiye mwamuzi wa mchezo akisaidiwa na Nadi Mohamed Mezani kutoka kikosi cha mwisho cha Young Africans kukutana na Biashara United. Mabadiliko sita. Michael Sapong anampisha Yakuba Songnye. Nitram Chimbi ameingia Tuisila. Dixon Job kwa mara ya kwanza. Biashara mfanya mabadiliko matano kutoka mchezo wa mwisho dhidi ya Young Africans. Kelso Bernard akichukuliwa nafasi yake na Chombo Redondo. Ziga anaingia nafasi Gerard Matias Mdamo. Kumbukumbu ya mchezo siku ambayo umepigwa, ambaye anakosekana leo, na tuone nani ambaye anakwenda kuamua shughuli ya leo katika uwanja huu wa Mkapa. Bienvenido Estadio Mkapa Dar es Salaam. Karibu katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam, Vodacom Premier League. Mini under 17 Hashim Ibwe, Tatu Tuisila Kisinda. Kwenye njia ya Kibwana Shomari, Abdul Majid Mangalo amecharge kwa nguvu mithili ya nyumbu. Aliyejeruhiwa mbili kuingilia kati, 6 number. Pigari mzuri sana cross, walikwenda kapita na uvungu. Papi Nasib na Abdul Majid Mangalo. Carlos Dokarmo Huimares, pasi nzuri ya Kisigino ya Kuba Sonye. Kaseke Deus Deda, 2-7 Dedao. Carlos Huimares, Dokarmo cheza back pass kwa Farouk Shikalo. Kwa nzuri sana, nitaji tu makini. Cheza na shilingi pasipo Shikalo, fanikiwa kukaa kwenye eneo salama bado. Biashara hao, antibiotic, pasi nzuri kwa mfungaji wa bao la mwisho la Young Africans, Yakuba Songye. Kwenye goli hapana tatizo lolote. Mpira wa juu, Papi Nasib akiwa imara zaidi yake, na Young Africans wananufaika na pigo hili. Tuisila Kisinda, Yakuba Songye, nyosha mguu. Carlos Dokarmo Huimares, ilikuwa ni on target mara ya mwisho kucheza hapa. Aliko Carlinhos, pasi nzuri kwa Deus Kaseke, amekataa Deo, super save. Akamkuta Carlinhos na akaumaliza mwendo wa Dennis Kisinda ndani ya box. Nukta chache amempimia Daniel Mgore. Deus Kaseke lopata mwendo, Deda lazimisha njia yake kuingia kwenye box kwa nguvu. Abdul Majid Mangalo kwa dhahiri liuma meno, kenda kajitoa naye kakaza msule. Abdul Majid, wananchi Areyum, setup ya Deus Kaseke imechelewa, lakini imemkuta kwenye eneo la faida. Deda, Deus Kaseke, cross ya chini chini. Rahim Ugula, Kibwana Shomari, Yakuba Songye amefika ndani. Mgoro wa kwanza Carlos Umares Dokarmo. Mchezaji Biashara bado yuko chini. Deus Kaseke geukia ndani. Kane, Yakuba Songye amepambana sulini wa viwango vya juu, na alikwenda akamtupa chini tu kwa jaribio la kwenda kuonana na Dani Mgore. Akafanya attempt ambayo ilikuwa ni on target. Bukokoto Nombei off target, kwenda kushambulia. Tumuone Christian Agbesi, geuka ndani upande wa pili vizuri, amechomoka kwenye njia. Judika Mafie hakuona kitu. Linios imepenya, aliko Deus Kaseke, mwavuli wa kwanza kuvuka, wa pili ni kipenga cha Mwendembwa na ni foul. Mweka uso hivi mithili ya mtu ambaye ameonewa. Ndo kazi baba, ukiweka mguu inawekwa nondo. Hawa ni wanajeshi wa mpakani. Tuone na hesabu za Young Africans kwenye 3-2-1. Carlos Huimares, speed nzuri ya mpira. Thunderbolt Kevin ilikataa tu, ikapiga post nje. Kia anaangaliwa na Mkoko Tonombe, hakukuwa sehemu ya kucheza. Kaseke tena foul. Aka Makoba kwenye nusu saa ya kwanza. Young Africans bado sifuri. Swaum inaendelea mpaka sasa, licha kwamba watu wameshafuturu. Hada kama inaweza kuwa sehemu ya mchezo. Carlinhos, mpira kwenye kichwa cha Deus Kaseke. Carlinhos, kona imechongwa nani uzuri kwanza. Dani Mgore anaondoka. Biashara, Ramadan Chombo
kuna namna yote ya kubadilisha kwa jaribio la kushtukiza la Kibwana Shomari amecheza ndivyo sivyo Deogratius Mafie kwa Christian Agbesi Biashara United wako kwenye box Mafie super save mikono mia ya Farouk Sikalo what a touch goal touch set up mzuri sana Christian Agbesi powerful shot what a save Mavuka kiuzi kile mkoko tonombe Wamepita Deus Kaseke Young Africans kwenye box ya Biashara United volley pass Saido taka kumhada kwa chenga mayai ticha mkoko tonombe pasi danganyifu Carlos Wimares do Carmo another on target no goal Carlinhos kwenye mikono ya Gore Ariu fanya foul Ariu kwenye juu kwa juu kocha Juma Mwambusi wote na mwenzie macha bado vichwa vinapata moto iko kwenye comfort zone kila mtu anashambulia kwa wakati nafasi ya wazi zaidi uta lazim kuingia mchezoni kwenda kumwangalia mchezaji mwingine wa Biashara ambaye yuko chini Christian Wanja pale wakati ambako amekutana na shughuli ya Dickson Job ni bench Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye naye pia ni msimu wa kwanza na kikosi hiki cha wananchi Aliyum Saleh Ahmed macho kuona kwa Deus Kaseke pata potea kwa ngumu sana kumuona akipewa nafasi zile za kufanya overlapping Kibwana Shomari cross nzuri ya Kuba ndani Dani Mgore kama alilengwa yeye Deus Kaseke Deda amechonganisha waya ya Kuba Sonye Dani Mgore amefika tena Seke amepishana nao Simba mwendo ameupata Christian Agbesi mwendo wa kunyatia nyetia mbele yake ni Dickson Job Agbesi Kuba Sonye mbele yake tena Twisila Kisinda TK Master pasi nzuri kwenda ndani kona yep. Tuone Carlinhos kama anafanikisha hilo kona nzuri Twisila Kisinda nyavu ya juu karibu na kufunga shule kama ingekuwa ni wanafunzi Luis Carmo Wimares Carlinhos Wimares ametambuka kilinge cha kwanza pasi nyingine nzuri kwa Dennis Nkane yule alikuwa ni Deo Mafie amefika vizuri kwenye box mara nyingine tena lakini ame pose threat kubwa Deo Judika Mafie kwani ikiwezekana Ramadan Chombo Shikalo amepangua Tisila ni half time kimeumana dakika 45 za kwanza Daniel Mgore vinginevyo ni half time katika uwanja huu wa Mkapa na tukutane second half shughuli imeanza ndivyo ambavyo utakuwa ukiona pia ukichagua kupita njia hiyo ni Young Africans Yanga ya wananchi dhidi ya Biashara United mara umetengenezwa safari mbele Christian Agbesi sare tatu hizi ni dakika 45 za kujitetea Yakuba Songye tembea kibuyu Twisila Kisinda Ameupata mwendo Twisila fungua turbo na neutral ameingia kwenye box atolewa kwenye rally na Abdul Majid Mangalo captain fantastic kimekutana chuma na chuma kimelia chuma check speed ya Twisila Kisinda angalia ubabe wa Abdul Majid alichagua kuweka tu Kalinyo tena mtaalamu dead ball huyu nzuri kwa Saido Tani Mgore chumpa Thili ya mkizi na maumivu juu tayari mwamuzi alishapuliza kipenga show Saido kibazo kiza sikuona alipoguswa Dani Mgore hii super slow motion slow-mo Zach ubora wa aina ya kadi njano Emmanuel Mwandembo ametafsiri kama Dani Mgore Dani Mgore
Tuisila, Kisinda. Nyosha, Ngu, Kalinios. Pasi nzuri kwa Adeyum. Kaseke. Adeyum, choganisha cross nzuri. Yakuba Sonye! Kwani Dani Mgori mwenyewe anasemaje? Yule yule, alialia na KMC, analia na Biashara. Kwa mashabiki wa Young Africans wanapiga popcorn. Hili ni bao popcorn. Hii ni Biashara isiyokuwa na receipt electronic. Kwa eneo ambalo kwa mesimama Yakuba. Full stretch Adeyum. Hatimaye. Hatimaye. Mipigo imejipa. Anasemaje mwenyewe Dani Mgore juu ya bao hili. Eneo ambalo alikuwa mesimama ni court off guard. Ni kama deni wananchi wanataka kulifuta baada ya michezo minne migumu iliyopita. Ta mpira Deo Judika Mafie. Biashara wamegoma, wamenuna. Ni goal kick. Biashara United Ali Kombo anaingia kuwa mbadala wa Tariq Simba. Mekataa pasi Tonombe. Pasi imefika aliko Tuisila Kisinda. Fugua turbo upande pili. Tuisila Kisinda tolewa kwenye reli na Ramadhan Chombo. Ali Kombo ndiye ambaye amefanya foul kwa Tuisila Kisinda. Kuna wakati unaweza kutolewa berenge. Ni kocha Marwa anatoa maelekezo jepesi mno. Kikuta hata striker wa mchongo mchongo kama Ambo the Tribal ni rahisi kufunga. Fanya tap into, na huu ni utani ambao anaofanya mara zote. Kachukua, kaweka wa na Ramadhan Kabwili. Michael Sopong. Sasa idadi ya wachezaji wa Biashara ni saba nyuma dhidi ya watano. Tuisila Kisinda mwaga cross ya kuchonganisha. Deus Kaseke, kuna vitu adimu anataka kuvifanya hapa. Leni Kisu, chota na Ngwara. Kalinius amefanikiwa kupata tena. Saidon Hibazokiza amenyosha. Saidon nje. Kimeumana sawa sawa baina yake na Abdul Majid Mangalo. Hibazokiza mbele ya nahodha Mangalo Abdul Majid. Carlos Wimare Stokarmo aliko Tuisila Kisinda. Nyosha mguu Abdul Shaib Ninja Gore. Kisinda mepitisha mwamvuli. Hakuwa mwamvuli wa maana sana. Na sasa ni wakati ambako anatambulishwa mchezoni Yusuf Athumani. Unasa Yusuf Athuman. Mara hee, mara haa. Ametembea Yusuf Athumani. Tembea ile block ya Adeyum. Liko kwa godfather wa soka la Burundi. Anampisha Rwanda International. Rwanda finest Haruna Hakizimana. Leni Kisu unyo gambani uzuri. Kibwana Shomari wanaucheza kwenye touch line. Tafi nzuri. Kibwana Shomari tena geuza chapati ile kushoto kulia. Ile mefaliwa alafi kavuka ikisindikizwa na nyuki wa Said Mwenda Poli. Tuangalia super slow ya Zach. Galia Kibwana Shomari alitaka kumfanya na avofanya. Mpapi Nasib kushoto kulia. Wesi ni askari mbele tembe akambia tulia. Biashara bado amenuna. Lipo mbao analitafuta. Chombo sunguka na teacher Mukoko Tonombe. Ramadhan Chombo bado mtamu. Bado mtamu mno. Na watembea wakianza hesabu moja tena. 1-2 Adeyum na Haruna Nionzima. Amejaribu Adeyum akimpimia Dani Mgore. La Shaiba Yakuba Sonye. Wewe kwa chini na Leni Kisu kimetembea kiatu cha haja. Mzima haswa. Jaribio la kwanza kwa Yakuba, la pili akaenda na 2x2 4x4. Ikawa 4x4 yeye na Kalinius. Ni foul. Kwa siku ya leo alichokutana nacho teacher. We sendi huko. Hapa wapi huko? Safari ni ya kulelekea lango letu. Nilita Mchimbi ambaye anaingia pia. Yes. Yakuba Sonye mfungaji, lakini bila shaka atakane. Chombo imefika kwa Dennis. Ni cross imemiminwa uzuri ndani aliko Rama Chombo. Tuisila Kisinda anaondosha.
Attempt nzuri sana. Lenny Kisu. Bado nasogea Biashara, chota mwingine kifika vunguni. Dixon Job. No doubt amekuwa na wakati mzuri sana leo. Mzima mno. Amepoteza. Ditam Chimbi Duma. Sifa. Ya Ditram ni mwendo. Ameupata Ditram. Fika mpaka kwenye box, ameketi kitako kwa Abdul Majid Mangalo. Mbili mgongoni wote jezi. Calvin Friday. Anaingia. Kata. Ditram Chimbi akiwa kwenye faida. Meunasa mpira. Deus Kaseke. Deus Kaseke. Oh, Danny Mgore. Nasa. Yuko chini kwenye attempt akijitoa mhanga. Hivyo tua bila shaka haikuwa nzuri sana. Full stretch amenyanyua mguu. Huyu ni miongoni mwa slow motion masters ambao tunao ndani ya Azam TV. Bora kijana mbo kile. Shabiki wa Young Africans hao. Nyosha vidole kuashiria hivyo. Wakati nao si rafiki. Tariq Simba wakati yuko mchezoni vimeumana hasa. Antibiotic kilambishwa lolo. Dalla Shaib. Piga kofi ndani mpira ukatulia uzuri namna hiyo. Vitu hivi vinafanya watu wachache sana. Fungaji wa bao pekee dhidi ya Biashara United katika mchezo uliopita. Imeishia pale aliko Dixon Job ambaye Faruk Shikala alikuwa kwanza na niye tena. Sapong. Sogea chini Kibwana. Shomari ameupata mwendo. Tuisila Kisinda. Carlos Wimares Tokarmo. Haruna na upaka rangi. Akiguswa guswa na wananchi. Kama za maoni tu. Dalla Shaib. Meshia kwa Kibwana. Tuisila na Kalinios. Haruna Nionzima. Meupata mwendo. Tuisila Kisinda. Safari ya kwanza. Kwenye dakika hizi za jioni. Kukua na mtu upande ambao anacheza Deni Mkane. Ole muda wa ziada tayari umekamilika. Nam ni full time. Wananchi wanazilinda alama tatu. Huku ni mchezo wa tatu. Carlos Wimares Tokarmo. Maumivu ni ya hali ya juu akiwa chini. Shangwe pia kwa mashabiki wa Young Africans. Ni heri imekuwa alama tatu kwa Young Africans leo. Mgore ya msimu huu. Kwa Dani Mgore si haba. Mchezo uliopita alicheza Setuba. Full time. Na hizi ni takwimu kwa dakika 90. Kwa wananchi kituo kinachofuata ni kwa Mbina. Lakini kwa leo ni full time uwanja wa Mkapa Dar es Salaam. Yanga SC 1, Biashara 0. Ramadan Karim.